Mshenga umejipanga? Nimejipanga vizuri sana. Jamani mshenga anasema yuko vizuri. Sasa unamwacha aje chaje shangazi kwa ajili ya malezi. Shangazi umeridhika? Shangazi hajaridhika. Mshenga jipange vizuri tafadhali. Twende kazi. Mtazame mwenzako mwambie ni mpaka kieleweke. Shangazi umeridhika? Wageni waalikwa, mbele yangu ni mume wangu mtarajiwa, anaitwa Jacob Edmund Njooka Kunyengana, almaarufu kama Kajanja.